Tulifanya registration ilianza mwezi wa 4. Mwezi wa 5 na kuna cracks wengi wamekuwa wakiregister. Anasema atasaidia FIFA. Si lazima yeye ndiye ataamua. Hiyo siku ikifika. Lazima karatasi akaambiwa ni register. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakifanya registration . Tumekuwa na cracks wengi sana. Sasa ndio nasema hapa sio mwanzo wa registration. Ulianza registration kitambo. Labda kuna mahali pengine ulienda ukaitishwa details zako. Sasa hiyo sitaweza kujua unless kama unipatie dakika kama 5 tafadhali nisikize basi kidogo nimalizane na wewe. Unipatie dakika kidogo nifanye kitu inaitwa verification nione kama ni kweli umekuwa registered. Ni sawa sawa. Kama hujakuwa registered nitakwambia. Kama uko registered kama huko register utafanywa register. Kwa registration. Sababu ndio nasema tarehe 16 mwezi wa 4 chama cha William Ruto UDA ambayo slogan yake tunasema ni bottom up ya Azura movement na form ni Azura movement. Sawa sawa. Kitakuwa na uchaguzi wa mashinani. Kama sasa kwa mfano UDA kuna kama hapa Kirimari kuna aspirant kama 10 wa MCS. Kama unataka huyo MC achukue hiyo ticket ya UDA. Sawa sawa. Utaenda wataenda mchunjo tarehe 16 mwezi wa 4. So unawatenganisha unasema huyu ndiye anataka ili aende uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8 wa tarehe 9 mwezi wa 8. Tumeelewana? Hiyo ndio muhimu kwa kuwa registered katika hii chama cha Azura cha naibu wa rais. Sawa sawa. Yes, kama ni mheshimiwa Moshiri the same. Mimi nakuuliza swali. Niuliza mama. Swali yangu. Yes. Mimi natatua. Haya, utanipatia namba yako ya kitambulisho. Kwa hii siku yangu, utakuambia uko register ama uko register. Ni sawa sawa. Kama krako wangu amekuambia you are register na uko register, mimi ndio nakuambia kila kitu. Sawa sawa. Unajua namba yako ya kitambulisho? Yes? 64. Ngoja kidogo mama. Naenda nafanya kitu inaitwa verification . Ya chama cha UDA. Sinaona hapa slogan yetu tunasema ni UDA kazi ni kazi. Sinaona logo. Sasa unakuja unanipatia namba ya kitambulisho. Nipatie. 64 02. Ina load. Niambie kama uko registered ama uko registered. Itaniambia saa hizi. Ikiniambia hauko registered na kuambia tuingie hapa kwa karako wangu akufanya registration. Inasema unaitwa Julieta Eteri Munyi. Inasema uko kule registered. Unaona sasa? Sasa hizi kuregister mara ya pili. Si unaona imejitokeza? Wewe huyu sasa unaitwa na UDA namba yako ni 1,064,500. Hiyo hatukuwa tunararua. So watu kwa sababu ya ile mtindo imekuwa hapo kwa muda mrefu, mtu anapatiwa akiregister na anapatiwa kafitu. So watu wakasema lazima akiregister apewe kitu. Tukaiweka tukatengeneza vitabu zingine za kuraru. Sakuraulia mbu. Ili kuwe comfortable. Sawa sawa mamu. Karibu sana. Nuambia wengine waingie katika chama cha Azura Movement. Sawa sawa. Asanti sana.